Yeah, KRG The Don. Yeah, Naona umeingia kwenye listening party ya album ya Kiba. What do you think about the album? Ngoma 16. Tunangoja tusikie ngoma na tunajua Alkiba ni msemnoma. Hajawahi angusha wasee tangu aanze muziki tukiwa primary school mpaka saa hii. Ni legend, unajua ni living legend na ni mwenzetu kutoka Tanzania which is like our neighboring country. So lazima support na tumuonyeshe kwamba Kenya tunasimama nyuma yake kwa sababu ushindi wao ni ushindi wetu pia. Yeah man. Are you actually friends with Alikiba ama ni muziki tu? Ni muziki tu unajua, lakini ni mtu wa karibu kwa sababu rafiki zake ni rafiki zangu. Yeah man. Alafu manze, you are very young na wewe ni msanii umeanza juzi. I think you're one of the richest young millionaires in Kenya. Inakuwa kwa vipi? Shughuli ni music peke yake ama vipi? Hapana bana, watu wote wanajua Kenya mimi ni mwanabiashara kwanza before muziki, kwa sababu muziki nilianza juzi tu, lakini biashara nilianza kutoka nikiwa na miaka 17. So hiyo ndio imefanya nikakuwa mahali niko. Yeah man. Alright, so we've seen the likes of Eric Omondi wameingia into politics and support Jimmy Wanjigi. Yeah. So mimi nataka kuuliza KRG, if a politician comes pia kuulize, can you support me, uambie watu wanivutie, are you willing to do that? Of course lazima ni consider kwa sababu unajua leadership. Tukichagua leadership tunachagua future yetu. So nikikaa na politician wale naona kweli unajua politicians wengi huwa wanaongea mambo tu na wafanye ile kitu, lakini ndio mimi ni support mtu ama mimi ndio niambie wale watu ambao na washawishi wa follow mtu fulani, lazima tukae na huyo mtu aniambie manifesto yake na tuone kitu ambaye anasaidia sisi wananchi ambao ni watu wa kawaida na atawasaidia vipi kesho. Unaona, yani tusiuze future yetu kwa sababu umepewa 50,000, umepewa gari mzee na vitu vya kijinga alafu uze nchi yako kwa sababu ya vitu ambavyo havitakusaidia hata kesho. So lazima uangalie future ya Wakenya. Ukisema tu support mtu fulani tunakuwa tunajua huyo ni mtu hata tuangusha. Hapo tu kwa hiyo swali. Eric Omondi alitumia Jimmy Wanjigi ni youth. Wewe unaona ni youth ama ni mbaba? Unajua kila mtu ana vile anapanga mambo yake. Unajua Eric Omondi ni comedian. So labda hiyo pia ni part of the comedy. Sasa siwezi sema kwa sababu ile kitu tunajua kwa katiba ya Kenya inasema between 18 and 35 years hapo ndio youth. Sasa kama tukiangalia idea Jimmy Wanjigi tuone yuko 34 years tutasema ni youth, lakini kama ako above 35 ni mbaba. Na akubali ni mbaba, lakini pia wababa ndio wako na wisdom ya kuongoza nchi. So siwezi sema hawezi tosha kuongoza nchi. Sisi mimi sijasoma manifesto yake apart from vile wanapiga tu siasa zao. Na mimi wakini approach mimi nisikize manifesto yao na kulingana na wapinzani na wengine nitajua nani ndo nita support 2022. Yeah man. Umeongelea kuhusu watu wanapatiwa gari mzee. Are you talking about a specific person ama ni aje? Tunaweza relate na hiyo. Mimi unajua waandishi wa habari mnakonga na mambo mingi. Mimi sijasema kuna mtu amepewa gari. Yaani nasema usikuje ukapewa vitu vya kijinga kama gari mzee, t-shirt ambayo utavaa hata baada ya mwezi na pesa kidogo ukauza kura yako na ya watu ambao unawashawishi kwa sababu umepewa vitu vya kijinga. Kaa uangalie huyu mtu tukimweka kwa kiti, watoto wako wenye wajazaliwa watasaidika vipi? Si uuze nchi kwa viongozi ambao wako tu na mentality yao ya kuja kupora nchi, kuchukua pesa waende wakafiche Ulaya. At the end of the day hiyo pesa ikificha huko haitusaidii. Ile iko hapa nyumbani kidogo ndio inatusaidia. Sasa tuangalie kesho ndio tujue sisi tukichagua watu tunawachagua na malengo gani na watatusaidia nini. Si maneno tu porojo ya mtaa, kwa sababu bei ya kila kitu inaendelea kupanda. So mahali tukifika 2022 tutakuwa tumewachiwa mahali ingine kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta anakuwa anaondoka. Kwa hiyo yule atakuja kuchukua majukumu mengi. So lazima tuangalie nani ana experience kwa nini na nini ndio before to decide tunaweka nani kwa kiti. Kwa sababu sisi wote ndio tutaweka. Hakuna mtu atajiweka. Ni sisi wananchi ndio tutapiga kura. Yeah man. Alafu speaking of cars manze, it looks as though you're a car lover. Manze una switch hizi magari ni kama nguo. Hizi gari zote ni zako au si? Zote zangu bana. Unajua mimi sijawahi kuomba kitu ya mtu. Hata siku moja sijawahi kuomba gari ya mtu. Gari zote naona mimi naendesha ni mali yangu peke yangu, si yangu na babangu ama mimi na bibi.
Mimi peke yangu. Yes, so which is the newest car in the collection? Newest ni hiyo Range Rover. Yeah man, yes. Sports autobiography. Yes. Yeah man. Bro, let me ask you, is Ringtone your friend? Ringtone rafiki yangu namuonaga tu kumtaa, lakini si rafiki wa ndani sana. Amjuani sana. Unajua juzi amesema tena he's going for a surgery na naona kama atakufa. Wewe unaoneleaje hiyo story? Nilikuwa nimesema juzi kuna ka video nilikuwa nimeweka mtandaoni. Lakini niliomba tu Ringtone atafute bibi, aoe, apate watoto, awache utoto. Umenielewa? Ni aoe, apate watoto. Alafu hiyo utoto ako naye awaachie watoto wake, kwa sababu kuna kitu Ringtone anakosa kwa maisha. Ako na utoto. Yeah man. Alafu bro, swali ya mwisho manze. How much are you worth? Assets, kila kitu do iko kwa bank. Unaweza kuweka approximately how much? Tuko kwenye B, tunaenda mbele mzee. Nataka kufika B kwa dola. Sasa niko kwa B kwa mashilingi. Tunaenda mbele kwa sababu kila siku mimi napambana. Watu wakiamka saa 4 saa 5, mimi nimeamka saa 11, nafanya mambo yangu na ngangana na kazi. Hata kwa kusema kuna corona bado tunatafuta mambo mengine ya kufa. Yeah man, tunasonga tu mbele. Alright guys, that was KRG the Don for you. Ametuambia mambo mengi, wacha tungoje muziki inakuja. Muziki ni nyingi inakuja. So ni vile corona imekuwa ikiadhiri entertainment world, lakini muziki nimerekodi nyingi, imebaki tu muda kidogo tunaanza kudondoa mawe baada ya mawe. Yeah man. Alright, thank you so much for talking to us. Wagwan bro. Bro. Tumefika hapo. Akwaje? Fresh. Kabisa.